Good morning. Good morning, sir. Today, we want to talk about linear motion. It's just a revision. We studied that in Form 2, isn't it? Yeah. It's very easy. Very easy, isn't it? Easy. Very easy. But you got 0.1% na kwa ile kati nimepeana juzi, isn't it? Ni bado 0.1 juu nilikopi wewe. Huyu ni mjinga, alafu wewe ukamkopi. So wewe ni mjinga zaidi, isn't it? Hapana, ningekuwa najaribu kutafuta content. So to round off huyu. Kwako, wewe ni mjinga vibaya sana. How do you get 0.1% in physics by the way? That's becoming very stupid and you are in Form 4 na KCSE inakuja very soon. Utafanyaje mtihani? What brought you to school? Ngano? Nini likuleta shule? Sini masomo? How do you get 0.1 now? Na KCSE imefika. Sasa siwe unge back tu nyumbani ufunguliwa biashara hata kama ni mpesa ukaange huko ukifanya biashara zako. Ama utafuta hata mtu ana ngombe umchungie. What are you doing in school? How do you get 0.1 Ngano? Na wewe na ulimuibia. Wewe ukapata 0.2. Huyu tukampea 0.1 juu computer I detect 0. Wewe na una muibia, si ndio? Anakukopi. Alinikopi. So unapata 0.2 sasa wewe ndio mwerevu wa class. Si ndio? 0.3 nikakopi. Ukampea moja. Na KCC inakuja. Na hiyo ni maisha yenu, si ndio? Staff room. Very fast. Unasema utoke, toka.